usiseme atujisaidia wa kikazi. From 2013 to 2017, tulifanya kazi vizuri sana kwa sababu wako na Twitter BG, una maconsult, unafanya kazi na naibu wako, ameleta ujuzi yake, unaongeza yako, mambo yalikuwa mzuri. Lakini wewe ulitufukuza my brother, alafu una blame sahi vita Ukraine na Russia. Uchumi jaribika before hii manuna Ukraine ya juzi, my brother. Uchumi yako iliharibika before corona, my brother. Wakati ulianza kuweka watu kwa DCI, ukafukuza wana biashara, ukafunga watu, wakimbisha kina Kiroche na kila mtu na sisi wote, ukatufukuza, ukaita naibu wako, ukamwambia ndao ufanye kazi peke yako. Sasa mbona unadanganya Wakenya, ndugu yangu? Wakenya sio wajinga, wanaelewa penye shida iko. Wacha ni kwa advice, kwa roho safi, omba msamaha watu wako, utuite utuambie tusameane, sisi ni binadamu, tutakusikiza. Na ile tunaweza salvage ikiwezekana. Usiende nyumbani na uchungu. Ni hatari sana ukuwa na pesa, uko na kila kitu, uko na nini, roho yako ni mzito, my brother. Hata salamu ya Mungu unakataa. Na bado unataka kusema sijui ati una blame watu. Nje. Na kwamba unyenyekevu, kwamba msamaha sio shida. Watu sikuza na mbanga msamaha mpaka mabibi yao. Ngoja kuwa tu wewe ni kiongozi Kenya 1. Si useme tu jameni kama nimekosea tusameane. Na tuende mbele kwa sababu ni kama vile hata mtu anataka zingine hata mtu kutaka zingine akisikia mwili yake sio mzuri. Hata mali yake kataa Yesu kabisa na akataa Mungu. Lakini nafikanga mahali anasema nimeokoka. Na baadaye wanasemanga kwa mazishi yake huyu mtu aliokoka na anaenda mbinguni. Hata wewe kama unaenda nyumbani, sema tu jameni nataka kwenda nyumbani kwa njia nzuri. Kama tumekosana sisi wote hapa na pale tusameane. Simple as that. Wacha hii kelele unapiga haitakusaidia. Watu wanaumia, hawana school fees, hawana chakula, hawana mbele wala nyuma.